Kwa hivyo niende sasa hivi. Nenda. Okay. Mimi sikutaki. Okay. Unanichita aje? Kuchitwa wapi tena? Wewe kwenda. Kuchitwa wapi? Kwenda. Kuchitwa wapi? Si kwa hiyo ndio cool down hapa. Si cool. Baby ndio cool down. Unaniambia nikutafute bali ni cool down kwanza. Ndio cool down. Usinilete. Unanichita hapo. Nakwambia usini point. Atiki. Usini point. Acha na mimi na uende zako sawa. Ni point ndio cool down. Nenda cool down. Kwenda huko. Ndio cool down. Nitakuinua tu sasa hivi. Usiniinue. Nadhani na kuogopa, unanichita alafu unaniletea wewe. Aya, yes. Vepe. Poa. Kola. Kweza. Ah, bana, energy, psych bro, psych, eh? Kweza. Uko fit? Eni. Unaitu bane? Ito Devi. Devi, what about you? Ito Mary. Mary, so watu wangu, this is a Mary and a Devi. Devi, nafanyanga nini? Mimi? Mina, mi bado ni studio. Kuzumabu? Nasomia huku NIBS. Okay, unafanya nini? Nafanya journalist. Oh, unafanya? Journalism. Oh, unafanya journalism. What about you? Pia mimi ni student. Hapa tu NIBS. Yeah. Wewe unafanya nini? Cosmetology. Unafanya? Cosmetology. Oh, cosmetology. Na hii cosmetology ni wase wengi sana wanaifanya. Eh? Nikaa shule mzima nafanya cosmetology. Hmm? Yeah. Eh? Sasa hizi ni market icon market hiyo cosmetology juni kwa nini juni utaji self employ ama yeah so utaji self employ ukitoka yeah so mlianzia kutoka lini na mama last year kutoka last year yeah. Na mambo imekuaje kutoka last year ilikuwa tu si kopoa mambo kwenda juu chini ile jula yon kawaidia mambo na relationship napata kosana lakini bado tunatu wanaongea. So unapenda ule ni? Mina mpenda. Kabisa unapenda? Mina mpenda. Ile ya kabisa. Ile hata Mungu anajua inye. Mwambie unapenda, mwambie ako hapa yuko mbali ya wapi. Mary mina kupenda. Kupenda pia. Sana. So mimi nataka tu unajua hiyo for the past one yenye imekuwa mkidate just to ensure sio haijakuwa into waste, si ndio? Ile kitu inapiga noise. Sijui ni nini. Tukiamia si ati hiyo noise itapungua bado. Aya so acha niko na simu zenu hapa, acha tuingie direct into the chat. Simu yako ni gani? Hii eh. Shika bro simu yake. So unapatanga chance ya kushika simu yake? Si sana. Sometimes. What about you, unashikanga simu ya mama? Mimi nashikanga. Lakini si hivyo sana pia. Ile tu maybe nataka kupigia simu. Lakini sijazoeana sana na mambo na simu kushika simu yake. Okay, so tuanzie na simu ya mama, tuone venye mambo yanapolea hapa hivi ndani. Aniweke password. Yes, niweke password. Tuko kwa simu ya girl child. Mtu wa kwanza hapa hivi ni Winky, alafu kuna Miano na Gift. So Winky ni nani? Ni best yangu. Dema ama boy? Boy. Yeah. Miano? Ni best yangu pia. Boy ama dema? Ni boy. Gift? Ni boy pia. So umepini mabui watatu? Yeah. Na kuna huyu hapo? Mbona? Yake ni I gift. Wewe ndio gift. Yeah. Wewe unaitwa gift. Mimi naitwa Devi lakini yako ameni save gift. Oh, yeye ndio okay. Yeah. Sawa. So mumeseviwa wasi mkoasi watatu wenye umepiniwa eh. So acha tuangalie kina Miano na kina nani hapa hivi. Haya. Nani Miano? Winky. Kuna kitu make sense. Umepini Winky lakini hakuna chance. 22nd of October, mambo huku reply Monday, hey, huku reply today, hey, ndo kamambia hello. Na sasa, hakuna chat zingine, mbono umpini kama muongeangi? Does it even make sense? Yeah. Mbono umpini? Yangu. Lakini hambongi?
Hatuongeagi sana. Atoe kwa winki tuangalie miano. Tuone mnaambiana nini na miano. Ha, unakulangao match lunch ukamwambia nitumie tu yenye utaweza. Okay, poa, waiting. Ha, yesterday, hi, hello, how are you? I'm well, that's good, what about you? Niko poa kabisa. Acha tuangalie huku hivi juu kidogo. Aha, mimi I'm always busy. Juu weekdays niko shule, weekend kuna place naendanga. Sasa you want me to leave the one I have nikuje kwako. Ngoja. That of November, alikuambia pretty girl like have been taken where your face really reflects love to my eyes. Ukamwambia but I'm taken. Akakwambia but I feel loved you, dear. It is hard for me to withdraw my feelings to you. Kizungia huyo. Huyo jamaa ati but I feel loved you, dear. Hmm? It is hard for me to withdraw my feelings to you. Okay. Ukamwambia sasa you want me to leave the one I have nikuja kwako. Akakwambia not really. But is to inform you that I love. What? Yeah, boy, anafaa arudi journal kidogo tu kwa wiki mbili. Ambiwe consonants zingani ufuata zingine, unaona? Okay, anyway. Ukamwambia okay. Now okay, ni sawa miano anakukatia. Ni sawa ujaingia box. But kwani miano ni fala aje? Unamuitisha tu dona anakutumia. Na unamwambia niko na chali. Hebu angalia wewe ni boy unakatia dem bro. Dem akatai. Lakini bado yu dem baada ya kuja kuombe do. Juu chat za do ni chat za ni za jana. Na bado boys zinatuma. Kujituma kweli kweli. Anyway. So hakuna kitu kwa wenye amepinua miano na winki. So let's tuangalie baby inatokea kwa nani? Baby inatokea kwako gift. Inatokea kwako peke yako. Tuangalie pembe inatokea kwa nani? Tuangalie pembe inatokea kwa nani? Pembe itokei kwa mtu. Tuangalie sui inatokea kwa nani? Jina sweet. Goja, kuna msu umesevu kama sponsor. Ya. Yeah. Uwe nani? Beshte yangu. Kwa ni kila mtu ni beshte? Ya. Yeah. Ni mzae? Hapana. Mwono umesevu sponsor? Njua anajitanga hivu. Kwa kuna kitu kwa hizo chats. Tuangalie han. Inatokea kwa gift. That is you. Tuangalie P2. P2. Haitokei mahali. Mimi naona kama dema kwa clean. Na mko na WhatsApp ingine? Hapana. Ni hiyo tu. Kwa kozi kuna mtu huo yeye. Anampigianga sana. Anapigianga sana. Nani wewe? Kuna call hapo. Wani kimuliza ni nani? Wapi kwa call log? Huko. Anaambia ni best. Nani anajitanga nani? I'm himself due Timo. Though mi sioni Timo kwa call log. Ama lifu. Lakini anza na 63. Hadi ushaa cram. Yeah. Hata ikozi leo amepigiwa. Tuona yesterday, 2 days ago. 0763 54. Hiyo ni nani hii namba? Hiyo ni ya sponsor, huyo sponsor ya Airtel. Ya sponsor Airtel, yeah. So sio Timo. Yeah. Timo ni nani mwenye anasema? Huyo simjui. Hmm? Sijui Timo ni nani. So huyo anachijua. Si huyo unaongeanga na yeye. Si ni huyo nakwambia sponsor. Yeye alishakuwa sponsor na ulikuwa unaniambia ni Timo. Anakuwa na namba mbili. Shika simu yako. Mimi sioni kama dema na chini wewe tu bro. Mimi niko clean. Haina shida. Simu yako iko hapa bro. Si tutajua tu saa hizi. Haya. So chat zako ziko hii side ama hii side? Hii ni ile ni WhatsApp vice versa. So nikifungua kama hiyo hype entertainment hivyo, chat zako zitakuwa huku ama zitakuwa huku? Zitakuwa huku. Haya, acha tuangalie Hype Entertainment, kijana ya magari, SDA, shakes, kwani uchatingi na watu? Zote ni groups, nataka kuniambia zote ni groups bro. Hao ni ma clients alafu pia hao ndo tunafanya nao kazi. Clients. Ai,
Bro, chat zako ni kaa 15 na wote ni groups. Hakuna individual hapa. Hizo ni groups. Ngoja. Ama oh, kuna hii WhatsApp iko na part ya groups na kuna part ya chats. Haya. Haya, acha tuone mambo inapolea namna gani. Bro, lazima utumie WhatsApp kai, huwezi tumia normal. Jio ile ma clients pia kuna venye. Katani ni nani? Huyo ni kazini yangu. Usu unaitanga kazini yako babe. Huyo huyo kazini yangu. Amekuwa kazi. Ni kazini yangu. Kazini ni nani? Tunaoa. Mbona unamuita babe? Unamuita babe. Unaita kazini babe? Hapana, sijamuita babe. Nimemuita wapi babe? Nimemuita wapi? Siwache nikuonyeshe saa hii. Si ni message jina babe. Si ndio huyu kimwambia pole babe amka usome. Like really? Si nilikuwa namwambia hivyo ndio amke asome. Kazi. Unahitaji kazi ni babe. Hakuna, sijamuita kazi. Unajua hujanielewa babe. Iko hivi, yeye kazi ni yangu niko na TikTok amke aende asome. Hapana, mbona unamuita babe? Si ni ile tu majina ile kuitana tu kama vinye wewe na wewe sponsor wako si unamuitanga sijui ati darling. Mimi nishaimuita. Moyo nisikia. Si hadi leo jana ukimpigia ulisema aje? Nisikia. Kwani mbona unaita kazi ni yako babe? Kwani mimi sina. Mbona unamuita babe? Si nakwambia aje nilikuwa na hiyo ni ile ile kama vinye wewe unamuitanga darling sponsor wako. Mimi ushainisikia mimi. Si ndio babe, kwani mara ngapi? Nazima mara moja umeitana na huyo katani babe. Unasikia? Nono ni mara kadhaa ni baie lunch leo nitakuspoil na chocolate soon. Sasa utapata present yangu. Hapana, usingoje, usiangalie message hata hii. Sina hakuna kitu yote. Hakuna iko ni kila kitu ni clean. Sio nakwambia. Usha ni baia hiyo chocolate. Baia. Usha ni baia. Si juzi, juzi kwani babe nilikusinilenga kununulia chocolate. Kama ilikuwa ni nini? Uko na gati za kununulia kazini yako. Mimi ushainiletea. Si ndio na hivi lakini akulia hata nakupelekanga out. Sinawena kupelekanga na kuna kulia. Once per month. Kono nataka nikupeleke kila siku. Na hii economy. Eh, babe wapana. Kono kona kutuwa ngapi? Si niko nae mimi nakupenda. Mimi nimekupea time yangu. Sibia kataa. Unanifanyia hivi. Aje. Kazi ni yako. Unamuita babe. Sino nakwambia aje babe. Shua hii. Yeye. Nile ma sweet names tu. Hakuna kitu yote. Hakuna sweet names. Mimi nanitaka kapi siku moja. Ai, today morning my love, morning to baby girl. Leo unafanya nini? Naenda shule na wewe. Unaitana hadi my love. Kwa love pia. My love. Huyu nani? Si huyo kazini yako. Sisi unaitana hadi my love. Kazini yako. To my love. Kazini my love. My love wapi? So bro, haya, love na acha kuniambia. Kwa hivi bebe, unaona? Hiyo ni ile mali. Unanicheat. Mimi siwezi kucheat. Mimi siwezi kucheat bebe. Mimi ni kucheat aje na mimi nakupenda. Wewe uamini nakupenda. Mimi nimesacrifice hiyo time yote nikupe. Like serious. Kwani babe mimi nimekucheat? Acha kuniita babe. Unani babe nini? Eh? Sina kuwa babe. Kazini yako. Mimi si babe wako. Si uko na love mwingine hapa? Ako? Si ndio huyo nasikia unamuita love sijui nini machokri. Hapana. Mimi unanibayanga. Kwani eh babe sasa hivi unaniruka? Acha kuniita babe. Mimi si babe wako. Si uko na wengine naona hapa. Bro usiongee kweli kama una cheat. Au una cheat? Eh? Mimi si cheat. Mimi siwezi kucheat Mary. Mimi umeona si cheat. Mungu mmoja mimi nakupenda tu. Mimi si mimi nakupenda babe ama mimi nakupenda imagine. Hapana. Si uko na wengine? Uamini. Ah ni akina nani wenye nasikia hapa? Sio nimekwambia ni kazini yangu. Kazini na unamuita love. Unambaia chocolate. Hapana. Hapana. Ni nini? Hapana ni nini? Iko hivi. Yeye ni kazini yangu. Hakuna mambo na. Acha kuniambia. Hakuna kitu yote tumai nini na nini. Sitaki. Hata kama mbona umuita love? Unapatanana naye kwa ma events za family peke yake. Hakuna kitu kingine. Baby girl. Mimi unaniitaka baby girl. Kwani sasa nimekuita babe? Saa hii tu. Si saa hii. Kuna watu. Hapana, sasa hizi mbegu si hata tukiwa nyumbani nikikuja hivyo tukienda ma out kila mahali. Out wapi? Unanipelekaga mara ngapi? Kwani hata nimekusave aje? Sasa nimekusave nini? Hata utupeleki mama bro. Umesema mama asiende out bro.
Hapana, unajua saizi economy pia. Hakuna mambo na ile tu wanzi na ina week. Kama unanipenda, mbona usisacrifice hiyo time kidogo yangu? Kwani sija sacrifice wapi baby? Na wanakuja hivyo. Lakini uko na time ya kuchat na cousins zako unawaita oh my love, oh nini ni buy a chocolate. Tuno. Mbona unanicheat? Mimi sikucheat. Unafanya nini? Mimi sikucheat. Mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Unipendi? Mimi nakupenda. Unipendi? Wewe unajua unajuaje na kucheat? Si unacheat. Si tumeona. Hakuna ujengi pata na msichana hata kwa nyumba. Sikatai lakini evidence. Kama umekuja kwangu ukapata kitu yote ati evidence ati mambo na nguo ama nini? Ah, nimesikia hapa. Ai, hiyo ni kucheat. Unajua kucheat baby. Umekuwa ukinicheat. Usikie, usikie baby kucheat ni ile unakuja na unanipata na yeye hapo kwa baby. Hapana. Kwa action kitu yote. Au unaita rafu ya kina nani? Wewe ukipigiwa na sponsor nikuulize eh? Nishai nisikia nikimuita love. He. Yes eh? Anakuitanga babe. Mimi namuitanga. Yes, mimi namuitanga. Wewe unamuitishanga pesa ya nini? Unamuitishanga pesa ya nini? Sikupeangi pesa. Sikupeangi pesa. Au unabaya chocolate. Utaki mimi nipewe? Mimi sikupeangi pesa. Kama unapeana pia mimi lazima nipewe. Kuna. Eh, lazima. Kuna. Kwa hivyo sikupeangi pesa. Unanipeanga sometimes. Alafu. Sometimes. Sometimes. Ukiniambia tu unataka pesa mimi nakutoa na kukupa. Unalipianga ngapi? Unafikisha 500. Wewe unataka nikupe pesa ngapi? Eh si yenye itaita. Juzi nilikupa pesa ngapi? Si nilikupa 2000. Ah hiyo haiwezi nitosha. Uliniambia unataka haikutosha. Sasa ungeniambia hivyo. Basi unasema aje ati mambo na ati 500 sasa. Hiyo ndo mara ya kwanza ulifikisha 2000. Wewe. Eh, sasa unataka kujia watu. Kuna unataka kupewa pesa ngapi? Anipe yenye itanitosha. Gabi. Yenye inatosha mahitaji yangu. Kwani mapenzi ni pesa? Si pesa. Mhm. Lakini si uko na pesa ya kununuliana chocolate. Ndio sioni kitu kingine kwa hizi chats. Hata huyo imagine. Hiyo tu katanua mwenye unasema nini? Huyu ndo namshuku. Lakini unacheat. Wewe unakushuku. Mimi sikucheat. Wewe unakushuku kwanza wewe. Umeona kitu kwa simu yangu? Ndio yango anasafisha messages ana namwambia hebu naacha niangalie nani una chat na yeye. Anaambia kiasi. Kuangalia hivi naona tu sijui hata ni change pattern ya simu juzi. Nani? Si wewe. Si hiyo time wewe ulikuwa unafanya aje kwani? Si ulikuwa na nini hiyo nakupea simu yangu unatumia? Sikatai lakini ni change. Na sasa hizi ziko free. Unajua una cheat. Hapana si wewe. Unajua una cheat. Tono neno kaiweke kakuwa free. So? Sasa mimi ndio ujue siku cheat nikaiacha hivyo. Umeweka jana. Jana. Eh? Umeweka free jana. Wewe sio ulibadilisha nini yako ya patani yako ya simu? Nilikuwa nikwambie. Eh. Uniambie. Wewe sasa wewe uniambie baby. Nilikuwa nikwambie mimi. Umenificha hizo siku zote mbona? Wewe mbona ulichange pattern ya simu? Imekaa for how long? Jume ulichange na huku niambia. Umenitisha simu nikakunyima. Sikuwa nataka juu mapema ulikuwa umeweka pattern na ukaniambia. So nilikuwa nachukua na natumia. Bana. Hapana nini? Si una cheat? Mimi siku cheat. Si una cheat, unajua una cheat. Wewe unani cheat. Huyo mwenye unaita love ni nani? Wewe unani cheat. Ni explainie saa hii. Si nimekwambia nikuzo, kwa nini unataka nikwambie aje kazi? Na kuzo unaita love. Ni kwambie kazi basi, ujue kama ni uwezi elewa. Naelewa. Eh. Sasa ujue nikuzo. Hapana, huyo si kazi. Nimekataa. Nakupeleka basi uone meet na yeye. Si tena na yeye next meet. Na meet anisaidie na. Anisaidie na wewe. Sitaki. Sasa kana yeye. Unataka nini? Hakuna kitu nataka. Ati nikae na yeye. Yeah. Mbona? Tuna unamuita love. Hai. Hapana, mimi nakupenda baby. Mimi sasa yeye sasa zitaka hizo story. Acha iishe. Acha iishe. Ati iishe. Mbona uta kazi ni love? Eh, mbona? Ni ile tu ile kupeana tu mambo. Mimi naweza advice hivi kama kabisa kabisa ni kazi ni yako. Anaitwa nani? Yeah. Katani ni jina yake. Eh. Yeah. Real. Mm. Umesikia? Eh. Katani kaa ni jina yake Real. Si ni kwa nini rahisi? Kwa nini tu confirm kaa Katani ni kazi yake? Kama si kazi yake. Lakini nimeambia. Ajai niambia kuna kazi kaa huyo. Wewe kwani unajua kuzo wangu wote? Unajua kama kuzo wangu wote? Sijai meet. Sasa si ndio nakwambia sasa tukienda family gathering tunaenda introduction kwa. Sitaki kuenda. Eh. Bro, ndio utafuta demo mwambie aseni anaitwa Katani. Wazi mimi siwezi, mimi udev nampenda. Hapana, na mimi siwezi taka ati aniache. Yeye ndo ananichitini lakini mimi. Mimi wanaangalia tu steps zako. Enda kwa huyo baby girl wako. Hakuna kitu kama hiyo. Enda. Hakuna. Wewe unataka kuachana na yeye. Mimi nitaachana na yeye. Atuachane na mimi. Mbona unanicheat? Nimekucheat wapi? Unakuja kwangu. Huyo ni nani? Si nimekuuliza swali.
Umeinipata na mtu kwangu? Sijai kupata. Umeinipata na umesikia story yote huko ndani. Lakini najua je kama mnaendanga na huko kwa beshte zako. Hakuna kitu kama ya tukwa mabishte zangu. Sema ukweli kama una cheat. Si tumepata unafanya? Unafanya? Hakuna, hiyo si conversation. Mimi simepata siji. Mimi nakupenda. So? Unaona hiyo story tunaniambia ati sijui ati nienda kwa nani. Kwa hiyo na hiyo kuzo wangu hakuna kitu naweza ninio na yeye. Mbona umwite love? Si explain hapo. Juu kwani love inamaanisha Jose ambia kazi yako unampenda. Mbona? Tunaambianga sponsor, unaambianga sponsor, unaambia wengine unyo wapin. Kumoinisikia. Hizo message za kwanza ulikuwa umezipin, umezifuta juzi. Nilifuta lini? Juzi ndio ukabadilisha pin. Umeona nikifuta? Kwani si inaonyesha WhatsApp ama kwani WhatsApp inaweza danganya? Kama una cheat si useme, acha kuniwekelea maneno. Hakuna, mimi si cheat. Una cheat. Mimi si cheat. Una cheat. Mimi nakwambia mimi si cheat. Una cheat. Mimi si cheat. Si uongee ukweli. Ni nini? Si cheat. Kama una cheat una cheat. Mimi si cheat. Mimi nakwambia aje mimi si cheat. So? Na useme tena unaniwekelea. Mimi hata sikutaki tena. Hatunitaki. Ndio katafutia hao mabibi wako. Hatunitaki. Sikutaki. Wee, hapana, mimi nakupenda. Nawezi niacha. Hata nimefanyisha introduction alafu unanifanyisha hii kazi ya zero. Mimi nakupia moyo wangu kwa that wrong. Alafu unakuja kunifanya hii madharau. Mimi nakupenda. Usinipende. Unajua sasa yule unanishautia mbele ya watu aje. Mimi usiniambie. Unanishautia aje mbele ya watu. Acha ishe. Kwanza unanishautia aje mbele ya watu. Sijui unanichita alafu unaniuliza maswali na kaivo. Mimi nakuchita aje. Unanicheat. Hakuna. Unanicheat. Hakuna, mimi nakwambia hakuna sikucheat. Nini? Sikucheat. Unanicheat. Mimi sikucheat. Mimi nakwambia. Unanicheat. Usinishike tena hivyo. Nitakushika. Usinishike. Mbona unanicheat? Mimi nakwambia usinishike. Mimi nitakuinua. Nitakupiga. Nakwambia usinishike. Mbona unanicheat? Nitakuinua. Usinishike hivyo. Mbona unanicheat? Mbona nikilea tena unanicheat? Si tumeona? Nacheat wapi? Unacheat. Nacheat wapi? Wewe mimi si ni bo wewe. Oh so ni mimi siwezi rushiwa timu domo na mchana. Wewe unataka tena ukae wewe ukatafutia hao mabebi wako. Mimi nakwambia tuwezi achana. Tunaachana. Nakwambia tuwezi achana. Mimi sikutaki tena. Sikutaki. Tuwezi achana. Tunaachana. Ati tunaachana. Tunaachana. Hiyo ni yako. Mimi nakwambia mimi sikutaki. Hiyo ni yako. Unanicheat mimi. Mimi nakuchitu wapi? Mimi nakuchitu wapi? Na hata usioni shautia mbele. Sijaona, sijaona. Wewe mkadaa kuachana. Unakataa. Mimi nakwambia usio ni shautia. Wewe ndo kwanza ukuda. Utanipenda changu. Enda kwanza ukuda. Mimi si cool. Alafu si cool. Unitafute. Nikutafute mimi. Mimi nikutafute. Utanitafuta. Nijipate. Siwezi kutafuta. Acha wewe sponsor. Wewe hajafika. Yafika. Nini? Wewe hajafika. Wewe hajafika. Wewe sponsor. Usinipende. Enda ukul. Enda siwezi ongea na wewe saa hizi. Siwezi ongea na wewe saa hizi. Mimi Pluto. Acha mimi niende. Mimi siwezi ongea na wewe. Wewe ndo cool. Mimi wewe utanitafuta. Siwezi kutafuta. Enda nao mabebi gari wako. Kwa hivyo niende saa hivi. Enda. Okay. Mimi sikutaki. Okay. Unanichita aje. Nakuchita wapi tena? Wewe kwenda. Nakuchita wapi? Kwenda. Nakuchita wapi? Sijui. Nakwambia ndo cool down ama. Si cool. Baby ndo cool down. Unaniambia nikutafute kwani ni cool down kwanza. Usiniletee. Unanichita alafu nakwambia usini point. Atiki. Usini point. Acha na mimi na uende zako sawa. Ni point ndo cool down. Nenda cool down. Kwenda huko. Ndo cool down. Nitakuinua tu saa hivi. Usiniinue. Nadhani nakuogopa hapo unanichita alafu unaniletea wewe. Unyenye sana unajua aje unanishautia timu mbele ya watu unaona? Niju na feel vibaya like nimekupia roho yangu alafu hapo una wewe. Zie no cool down alafu unakuja. No cool down tu. Mimi sikutafuti hadi. Enda hadi. Wewe unanitafuta. Sikutafuti. Wewe kwenda sikutaki tena hadi. Sikutaki. Sawa. Usini boss. Sitaki story zako.